Alright. Asante sana. Na dugu brother wapenzi watazamaji, hakika kina dada wapenzi watazamaji, ni kwa disaini moja na irio kabambe tena zaidi. Ni kwa disaini moja basi na irio kabambe tena zaidi. Moja kwa moja tunakuingilia hapa barishika basi ukipenda zaidi kwenye mwanzo mwanzo sinema. Na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo sinema, mtazamaji hapa barishika basi nakuja kukuonyesha kati ya technique na ambazo huwaga zinatumiwa kwa Shaolin Temple. Shaolin ni pahali watu wanaendaga kufunzwa vita. Lakini wakati unajiunga hapa barishika basi mtazamaji na Shaolin Temple, unafahamishagwa vita unaitumiaga hapa barishika basi as our last resort. Sikiza, vita ni kitu ya mwisho na babasi unaweza kutumia hapa barishika basi kwa maisha yako. Unafunzwa vita lakini unaonywa usiwahi jaribu kupigana. Wana Shaolin monk wanakuaga hapa barishika basi na technique tofauti tofauti. Ana, kuna wengine na babasi wanapenda hapa barishika basi kupigana na fighting stick. Kuna wengine na babasi wanapenda kupigana hapa barishika basi vita ya mkono. Kuna wengine ambao wanapenda kutumia mauswadi. Na wana Shaolin monks manzi wanakuaga mawazimu brother. Upande wa Asia kutoka hapa barishika basi kwa maninja, wana Shaolin monk ndio namba basi wanaogopewa. Kuna wengine na babasi wanapenda kutumia mauswadi. Kuna wengine na babasi wanapenda kutumia mikuki. Kuna wengine na babasi wanapenda kutumia hapa barishika basi mkono kwa mkono. Yani kwa ufupi mtazamaji, kwa Shaolin Temple huwaga unafunzwa technique tofauti tofauti. Huwaga unafunzwa technique na ambazo ni tofauti tofauti. Utapata kuna mtu amefunzwa hapa barishika basi kupigana na mapua. Utapata kuna mwingine amefunzwa technique dead retainer zaidi kama hii ya kupigana hapa barishika. Wewe unafanya kama ku dance, lakini ni kutadika, unatadika mtu. Utadhania hii ni odd dance, lakini sio odd dance. Huyu akikushika nani? Ama atumwe pahali kama marumaneti. Atumwe pahali kama marumaneti. Watu wote wa marumaneti wanatorokea Moro. Habana machizo. We, ana, habana machizo mtazamaji basi cheza. Usijawahi jaribu basi kucheza na wana Shaolin na Shaolin monka. Technique wanakuwaga nazo na ambazo ni tofauti tofauti. Technique mtazamaji nimekufahamisha ni tofauti tofauti na ambazo basi huwaga zinatumwa pale kwa Shaolin Temple. Wewe na kwa Shaolin Temple kunafunza kwa hapa barishika basi watu aina tofauti tofauti. Lakini hakujawahi chomoka mtazamaji basi mwanamke yote na mabasi ameshawahi funziwa pale kwa Temple. Shaolin versus Manchu ndio title kama ile na horror cinema. Shaolin versus Manchus ndio title kamili ria horror cinema. Wakati na ambapo mtazamaji kwa wakati na ambapo hapa barishika basi serikali ya Mamanchus iliweza kutawala, iliona hapa barishika basi wana Shaolin Temple wakiwa watu, yani wana Shaolin monk wakiwa watu na mboni hatari kubwa. Na kwa hivyo kukatumwa yani kukatumwa hapa bishu kipenda zaidi spy. Nataka ushike na ushike vizuri sana dugu brother mpenzi mtazamaji. Wana Manchus wanaogopa wana Shaolin Temple. Nona, wanaogopa hapa barishika basi wana Shaolin monks. Na kwa hivyo kwa Shaolin Temple kukatumwa spy. Sikiza, kukatumwa hapa barishika basi spy aweze kuchunguza na kufunzwa technique zote na ambazo wanatumiaga, ili wakati na ambapo watakuja kuweza kuona kando hapa barishika basi wana Shaolin na monks waweze kutumia zile zile teknika. Na hapa ndipo tunakuja kumpata jamaa aliye star ni kwenye horror cinema, jitu kwa jina Kasnavawang mwenyewe dia huyu. Kasnavawang mwenyewe dia huyu. General cinema basi ni Rocky. I'm not in the wrong. And why are you in the wrong? I should have watched my. Na ndipo aliweza kuitwa hapa barishika basi mtazamaji basi na Abbott alimwita Kasnavawang. Akamwambia sikiza, ujue wewe ndiye yule mwanafunzi namba mimi naamini tena zaidi, na nitakupatia kitu. Na kitu namba basi nitakupatia ni mkufu.
na nataka basi uweze kulinda ule mkufu vilivyo. Na wakati huo huo wana manchuza wameapa kuweza kumaliza hapa barishika, basi wanashauri ntempo wote, wanashauri ntempo imesemekana waweze kumalizwa once and for all. Mwanzo wao ni wadedri na kwa hivyo hawawezi wakapokea orders kutoka basi kwa serikali ya manchuza, na kwa hivyo wana manchuza wameona kitu mzuri ati ni kumaliza basi wale wanashauri ntempo. Wameona kitu mzuri mtazamaji ni kumaliza wale wanashauri ntempo, wakidai kwamba na kwati hawa watu ni wadedri upande wa mkono, na kwa hivyo wanatishia serikali basi ya manchuza, wanatishia utawala wa manchuza, kwa hivyo wamalizwe. Na mwao wanashauri ntempo ni yakina nani? Wawe igawaje wanamalizwa, lakini naye kabla akufia nakufa na wengi. Chaki, toka Nisi, toka. Kama huyo kumalizwa vibaya tena zaidi, pepeto na kukatakatwa na kudunga dungwa kumalizwa. Mamanchus wanataka kuhakikisha kwamba na kwetu wanashauri na tempo wote, wanashauri ntempo wote wameweza kumalizwa na wakaona wakando. Na ndipo walikuja kupata hapa barashika basi barua kubi Abbott. Wakati wake basi wakutawala mtazamaji umeisha. Na kwa hivyo alikuwaga ametumiwa barua basi kutoka kwa, yani kutoka upande wa Taiwan, akifahamishwa wageni wa heshima wataweza kuitwa wakati na ambapo yeye atakuwa anaondoka mamlakani. Sikiza, Abbott ako karibu kulitaya. Na kwa hivyo wageni wa heshima wakatuma barua na wakadai kwamba na kwepi wataweza kukuja basi kuweza kuhudhuria sherehe ya yeye basi akiweza kupatia na wadhifa wake kwa mwenye namba basi anataka aweze kumrithi. Alright. Na mamanchus wakaweza kupata hapa barishika basi nini? Wakaweza kupata ile barua na wakailarua. Hapa na hapa kuna gifene, gifene kinakuwaga hapa mtazamaji hapa barishika basi ukipenda zaidi kwa ile shauri ntempo. Gifene kiko haro zinyewizi. Huyu mtoto alizaliwa kisha time basi akatupwa. Wakati alitupwa akachukuliwa na master na akaanza kutrainiwa hapa kwa shauri ntempo. Unaona? Akaletwa hapa kwa shauri ntempo. Sasa atakuwa nafunzwa mambo mdogo mdogo. Sasa ebu imagine mtazamaji huyo mtoto afunzwa vita tagu akiwa mtoto mdogo stara kama hiyo, alafu uende umchokoze. Ebu imagine akiwa amefunzwa vita tangu akiwa mtoto, yani tangu akiwa mtoto mdogo. Hiyo nayo ni noma. Nigefene, gefene kikaulizo unapeleka maji wapi? Nataka kupelekea masita, nataka kupelekea master. Na kumbe kipii kilikuja kupita hapa barashika basi pahali wengine wanafanyia mazoezi. Ai, gefene chunga kugongwa. Mimi ni gefene, mimi sijui kama kuna mtu anaweza akagonga gefene. Anasi yule mwenye anataka migazo. Wewe, gefene kinapita katikati basi mtazamaji ya watu namba basi wanatengeneza zaidi. Watu namba hapa barashika basi wanapigana diseni kama hiyo. Walolo ya ye. Watu namba basi wanafanya mazoezi diseni kama hiyo. Punde si punde, Abbott. Na unaona sasa wanapigania kile kikombe cheki. Wanapigania kikombe chake ba master. Kipiki na sama gaye, watu wazima wako na ujiga. Wacha mimi nikae chini nijiangalia watu wazima wenye wako na ujiga ya watoto. Mimi ndio nafaa kuwa na ujiga lakini nyinyi ndio mko na ujiga. Olimo. Yaani kipiki na shangilia kuona hapa barishika basi. Watu wazima wakifanya ujinga. Punde si punde, Abbott. Kipii kuona Abbott, wewe huyo mzee atakagi ujiga nayo kikajificha. Kipii kuona master kilijificha faster. Huku kinawacheka disaini kama hiyo wakile toa juu na master. Na dipo master aliweza kumuita hapa barashika basi number 1, 2, 3 na 4. Na akaweza kuwaita. Akawafahamisha sikizeni. You come as well. Rocky akaitwa, Casanova Wong vile vile akaitwa. Master, it is my wish Rocky becomes the Shaolin Temple's champion. Makosa. Kumbe mtazamaji nimekufahamisha hapa barishika basi master anataka kuritaya na anataka Rocky amurithi. Lakini sasa kuna watu kama vile kina number 1, 2 na 3 na 4 na ambao wanakuaga fiti upande wa mkono. Sasa wakati walisikia kwamba na kwetu master anataka Rocky amurithi wakamuliza master. Do you mean in the future to make Rocky the new Abbott? Unataka Rocky akuwe the new Abbott? Dubai. Akadai dio. Hivyo ndivyo na ambavyo nataka. Lakini wakamfahamisha Rocky bado hajafikisha ujuzi kama wetu sisi.
Abba utakawafahamisha basi. Itakuwa ni kibarua chenu kumtrain Rocky. You're too good. Let's never forget we are Buddhists. His working must come first. Therefore, Rocky is a great choice. He's a good man. And he is the one to be the next abbot. Buddha's name be praised. You have made an old man's heart happy. Yeah, akafahamishwa ni kweli basi Rocky ni mtu mzuri. The temple is a holy shrine. Lakini sasa makosa ni kuwa kumfu yake ni bure tu. Na kuwa master, unahitaji basi kuwa hapa barishiki basi wewe ni mdebe upande wa mkono. Quite correct too, number three. Rocky may be a decent man. Yeah, Rocky anakuwa anaweza kuwa mtu mzuri, mtu mpole. Lakini sasa makosa ni kuwa upole wake hawezi ukasaidia kwa hii vita. I have absolute faith Rocky can do it. Lakini Abu atalidai namna gani? Seeing his kung fu improve. Kung fu, mtu ni kufunzwa huaga anafunzwa. Hata nyinyi hamukuaga mnajua kung fu. Si ati mlizaliwa mkijua kupigana. Mlikuja hapa nikawa train, mkawa wa deadly venye na ambavyo mlivyo. Kwa hivyo sasa mimi na mimi nikiwa kama Abbot wenu, nikiwa kama Abbot, ninamuamulisha mumu train huyu Rocky hadi siku na babasi kung fu yake itakuwa fiti. Stand up. Hey, dear, sawa tunatrain wewe. Rocky. Rocky. You like to start. Unataka kufunzwa tangu lini? Tuanzia leo. Pigwa kofi. Nasema tuanzia saa hizi kwani hatuna kazi ya kufanya. Hata hivyo basi akafahamishwa kuja uanze mazoezi mara moja. Abbot alikuwaga ametazama na akaona basi jamaa tu Rocky ni mtu na babasi ya kitrain wa kung fu, atakuwa mtu mdedri. Sasa mtazamaji, hebu kwanza tazama mazoezi na babasi unafanyishwa. Cheki. Hii mbablikan wanafanya sio ya makamba, ni ya mauswadi. Cheki, ni mauswadi zimefunganishwa na zinazungusha uzungusho stara kama hiyo. Jamaa wetu alukaruke. Akijaribu acharaga kuruka, anakatwa. Ajabu ni kuwa, wakati analukaruka stara kama hiyo, kuna wengine wawili na ambao wanamtandika. Kuna wawili na ambao wanamtandika. Oi, yufene dikyo kinamhurumia jamaa wetu Rocky. Aish. Bwana muna tadika uyo mtu hivyo kama ako na deni yenu. Pepetu ambaya mbovu. Kufunzwa mashorata. Kufunzwa kung fu. Inabidi hapa barishika basi ukua umejituma vilivyo. Inabidi ukua umejituma. Mwanzo, hii sasa mtazamaji ni warm up. Unaona? Hii ni warm up. Si ati ameanza kufunzwa. Hii ni warm up. Vavarini ukura utakato vidole nani? Wako atini pepetu ambaya mbovu. Wewe, unataka kufunzwa ama utaki kufunzwa? Rocky kunywa hii uji. Kabua kama unataka kufunzwa, wacha kujiagusha agusha. Lakini jamaa wote anawaambia sio kujiagusha, ni kuaguka na aguka. Unaaguka kwani wewe ni mtoto? I'm so happy. Uchuke sana hawa watu, ni kama wako na nia mbaya na wewe. Ujituke sana, wanaweza wakakumada. Hata hivyo basi jamaa tu Rocky akadai yako na hoja ya kufunzwa, na kwa hivyo ikabidi sasa naye vile vile aweze kujituma. Ili kufunzwa mtazamaji, lazima pia wewe uweze kujituma. Mwanzo, huwezi ukafunzwa na hautaki kufunzwa. Unaona? Lazima ujitolee na unyanyasa na kwamba na kote hapa basi unataka kufunzwa. Na wakati huo huo, Mamanchus wakaletewa barua na wakafahamishwa sasa tuko karibu hapa basi kuweza kuvamia, na kwa hivyo wakafahamishwa waweze kujitayarisha. Oi. Spy wetu ametuma barua. Amedai namna gani? Amedai wakati ni mzuri umefika wa kumwangamiza Abbot. Oh, he's only a youngster. We needn't worry about him. Yeah. Na Mamanchus wakadai huyo mwenye nabe tumetuma akiwa kama spy ni mtu mdedri. Na kwa hivyo mtazamaji, kwa Shaolin Temple kuna msaliti. Unaona? Kuna msaliti. Na jina ambaye aliweza kutuma hapa barishika basi barua kwa headquarter, akadai kwamba na kwetu anataka kumwangamiza Abbot. Akadai kwamba na kwetu anataka kumwangamiza hapa barishika basi Abbot. Lolo yaye. Wakati huo huo, kumbe jamaa wetu alikuwa ameenda kutafuta kuni. Na wakati anatafuta kuni, akapata kuna dema na hepa akidai kwamba na kwetu kuna watu na ambao wanataka kumpiga kuni. Wao wanataka kunipiga kuni korapo. Wao waambieni waachane na mimi.
Sawa jamu wetu ametoka kutafuta kuni, akasikia kuna mtu anapiga duru juu anataka kupigwa kuni. Tunataka kukupiga kuni. Punde sipunde jamu wetu alikuja akawaonya. Sisi tunataka kupiga huyu demu kuni. Kwa hivyo wewe ukae hapo, uache tumalize kazi yetu. Usikubali nipigwe kuni na hawa watu wote. Alikuja akawavamia. Rocky. Alikuja akapepeta hapa bado sikubasi wale mamanchus. Unaona? Akatadika wale mamanchus. Na akaokoa maisha ya kale kamanzi. Wale mamanchuza. Na kisha akaokoa hapa bado sikubasi maisha ya kale kamanzi na ambako Canada iko na kweti kanataka kupigwa kuni changu uvu. Munataka kurepu mwanamke wa kazi gani? Kitu gani hiyo unakuja kuitisha changu uvu? Wewe, ni nini baba? Vavari unakuja ukiwa umepanua mdomo unakuja kwa vita na mdomo. Sorry. Musakebe na Kenya tamu. Nenda. Wakaepa. Unaona? Wale mamanchus wakaepa. Lakini jamaa wetu mtazamaji akaokoa hapa bila shaka maisha ya haka kamanzi. Imagine wewe unataka kunipiga kuni ya picnic wa peke yangu. Oi. Mimi sijui kupiga kuni ni nini. Mimi najua kutafuta kuni. Na kama mbefanya hivi, chukua huo mkufu, uishi kunikumbuka nao. Kai, asanti, wewe ndio umezuiria nipigwe kuni na watu wengi. So, mimi nazataka unipiga kuni ukiwa peke yako. Alright, lakini jamaa wetu walifanya branda. Kijana wetu walifanya makosa moja kubwa tena zaidi. Kusaidia yule manzi. Alifanya makosa moja kubwa tena zaidi ndugu brother mpenzi mtazamaji kuweza kusaidia yule manzi. Mwanzo huyo manzi hai sio mtu wa kuaminika hata kidogo. Sio mtu wa kuaminika hata kidogo. Wakati huo huo ni wakati basi wamemaliza kufanya mazoezi, ni wakati basi wamemaliza kumeditate na kwa hivyo kila basi mtu akachomoka kwenda kivyake. Hapa mtazamaji nimeshakufahamisha basi ni kwa Shaolin Temple. Hapa ni ndani ya Shaolin Temple. Na kwa Shaolin Temple kuna kitu moja na ambao unafaa kujua, watu hawavaagi skin tight. Watu hawavaagi trouser. Kuna uniform na ambao watu wao wanavaa mtazamaji basi pale kwa Shaolin Temple. It is destined. Alright. Na dipa jamaa wetu ulikuja kafahamishwa sasa ujue Abota amedai wewe dina basi utaweza kumrithi na kwa hivyo itabidi basi uweze kujitolea vizuri sana kuweza kufanya mazoezi vilivyo. Unaona? Itabidi uweze kujitolea uweze kufanya mazoezi venye namba vya basi ilivyo. Na kwa hivyo jamaa wetu anakesha hapa bila shaka basi akikuandalia mazoezi. Cheki. We! Anakesha akikuandalia mazoezi. Rocky, ama ukipenda basi jina lake kamili ni Casanova Wonga. Na kumbe wakati huo huo alitumiwa maninja wawili wakuja wamfanyishe mazoezi. Cheki. Ametumiwa maninja wawili. Hayae, nyinyi ni akina nani? Lakini hawa mtazamaji wametumwa hara zenyewe hizi kuja kumfanyisha jamaa wetu Rocky mazoezi. Hii ni kumvamia waone hapa bila shaka basi kama amekuwa akifanya mazoezi. Toka. Wewe. Rocky. Na wale maninja. Aya wewe. Wanaona manyuguru za hapa bila shaka basi ya moja kati ya wale maninja. Lakini hawa sio maninja wa huko elimu mtazamaji. Hawa ni wanashauri monk wawili. Wametumwa hapa na master kumfanyisha jamaa wetu mazoezi. Jamaa wetu kuamua kufunua sura. Cheki. Funua hiyo. Igine. Hiyo. Kwani majifunika? Wavara hizi zote. Lakini sasa huyo akateremsha akaitoa. Baada kuitoa jamaa wetu kamjua. Haya Kirago. Kwani umeniona? Haya mwaneki Kirago na mwaneki. Wa mbele kuferia kumeria. Wakaepa. Unaona? Wakaepa design kama hiyo mwanzo walikuwa wametumwa basi na master. Okay, what are you doing? Rocky, unafanya nini bado hujadoze? Master. Master, unajua ni wakati mzuri basi wa kukaa unapiga pigo basi na hewa safi. Kabla uende ukadoze acha kusema mambo ya kupigwa na hewa safi. Na kisha siku na ambabishi mtazamaji iliyoweza kufuata wakakuja summon ya asubuhi. Unaona? Kama kawaida wote ni watu na ambabasi wanamheshimu Buddha. Hawa ni watu nambo hapa barishikibasi wanaimuheshimu Buddha. Na kwa hivyo wanakuja hapa barishikibasi kumuabudu Buddha.
Hukuba nasema Gen Amitabudha Nagadhalika nagadhalika Wa ala Hukuba kidai hapa barashika basi Amitabudha Amita Amitabudha Na kisha sasa ni wakati sasa mtazamaji jamaa wote unakuja kupatiwa hapa barashika basi Magwanda ni wakati anakuja kupatiwa Magwanda Yeye ndiye ambaye atamridhi Huyu Abbott Ni yeye atamridhi Abbott Na kwa hivyo Abbott alikuja hapa barashika basi kwake Buddha Na akamshukuru na akamwambia Buddha Umekuwa na mimi wakati wote basi na ambao nimekuwa hapa barashika basi uongozini Na kwa hivyo mwenye na ambaye nitaweza kupatia mamlaka Nataka pia uweze kumlinda na umtunze vizuri Na hapa mtazamaji kuna kama scenery Ukatazame na ukatazame vizuri tena zaidi Alright Na unasikia wana manchus Wako na spy mwenye amejifanya Monk Pundi si pundi tena mtazamaji Now, if you object Wakati jamaa tubasa nakuja kuvalishwa hapa barashika basi kupatiwa magwanda ya kazi stara kama hiyo Wakati sasa nakuja kusukumiwa hapa barashika basi magwanda Punde si punde Kale kamazi kenye jamaa watu walisaidia kalikuja Ay, Masa Masa kuna mtu amenipiga kunita nguvu Imagine amenipiga kunita nguvu Wewe unasema umepigwa kuni sisi ni wana monk Hatujui kupigana kuni Pereka huyo mwanamke nje Martha akasema goja Akaulizwa mustana Huyo mtu unasema amekupiga kuni Amekupiga ya kichwa ama ya wapi Jusi tunajua kupigwa kuni ni kutadikwa Martha akasema sema nye muna fikiria Kupigwa kuni ni kitu ikina inafanyangwa na mtu Watu wawiri Ok ibu tuonyeshe mwenye amekupiga kuni Amenipiga kuni Ya kaina mimi ni kwa na bacho Kabua tuonyesha ni nani huyo mwenye kona tabia baya hivyo You can tell me if you can see this man Ya tuonyesha ni nani huyo mwenye kona tabia anataka kuwaibisha Shaolin Temple Ni nani huyo Kai jamoto wakajua Kai mimi ni kukusaidia ni kukusaidia Mimi sija kupiga kuni Lakini maza ni mgeukia jamoto wakampiga kofi Cheki Kwanda Kwanda manipiga kuni Kwanda Kwanda Wewe wate uogo Aka muuma Koja Kale mudo mudo mukamoni yani Kwani huyu mwanamuke anakulaga watu Some evidence of it Yena jambu lakitio Akona hii mkufu Wakati likuwa nanipiga kuni nichomoa hii mkufu Master akamwambia Huu mkufu nilikupatia na nikakufahamisha basi uweze kuhifadhi Inazaje kwa basi umefanya kitendo cha aina hiyo Rocky Lakini Rocky alicheki akaona sasa hapa Hata akijaribu kubishana na Master itakuwa all in vain Kwa hivyo kuulizwa kama ni ukweli Yeye alikubali Dio Master Master kusikia hivyo Akazirai Sasa mpaka mazi akastuka gayi Bona amekubali Sasa mwanzo amestuka mwanzo jamaa wetu amekubali. Mimi nataka huyu mtu apigwe kuni. Ah wewe, uweze sema ati apigwe kuni. Ikasemekana jamaa wetu lazima hapa basi aweze kupatiwa the 36 strokes of Kena. Makosa. Lazima aweze kutadikwa hapa basi viboko 36 ili ikue onyo kwake na kwa watu wengine na mabasi wako na tabia kama hizo za kuweza kuibisha hapa basi Shaolin Temple. Maskini wa Mungu alisukumiwa vita Kupepeto mbaya mbovu Pepito vidid retainer zaidi Maskini wa Mungu jamaa wetu Rocky Pepito mbaya mbovu Na yule maza mtazamaji akaepa Mwanzo anajua ni uongo Na kisha jamaa wetu akatupa upande wa nje star kama hiyo Ajabu ni kuwa Manze hakushughulika na jamaa wetu Yani jamaa wetu amekubali makosa mtazamaji na ambao yeye hajafanya. Amekubali makosa na ambao hajafanya ili kutoa yani kutoleta hapa barishika basi mabishano kati yake na Abbott. Abbott alikasirika akamuita number 1. Kneel down. Number 1 kneel down. Kumbe mtazamaji huyu number 1 ndiye yule spy number ametumwa hapa na Manchus. Na Master akafanya makosa akampatia magwanda ya uongozi
makosa. Wana Manchus wakapata mizizi sasa, mtazamaji, kwa Shaolin Temple. Wakapata mizizi mwanzo, sasa kiongozi wa Shaolin Temple ni mmoja wao. Ikiwa na maana sasa, mtazamaji, yule Abbot akiaga dunia, mwenye namba ataweza kutekova ni namba 1. Mwenye namba basi anafaa kutekova ni namba 1. Naye maskini wa Mungu jamaa tukasa Nova Wonga. Kasa Nova Wonga amepepetwa vibaya tena zaidi. Kumbe mtazamaji, kale kamaanze kalikuwa kamelipo hapa basi kabisa na Mama Njuzu kwenda kumharibia jamaa wetu jina ili afukuzwe, ili namba 1 apate nafasi ya kuweza kufanywa nini, kuweza kufanywa senior abota. Kwa hivyo manza baadaye akapigwa mshale basi na wale Mama Njuz. I don't wanna die, I don't wanna die. Oh yes, ataki kukufa. Huyu naye ni anti yake jamaa wetu basi kasa na vaongo. Kaulizo, imekuwaje leo umekuja na dem? Mama ameishi kumwambia jamaa wetu atafute kadem. Sasa jamaa wetu amekuja na dem, lakini huyu dem ako hali mahututi. Anti, si unaniambiaga nikuletea dem? Sasa unaniletea mtu mwenye kwa karibu kudedi. Kabua wewe unakuwa daktari wa kienyeji, wewe ndiye Dr. Jolly hapa. Okay, she's in pain. Yeah, harakisha huyu manza, inaonekana anaumia. Kabua lazima nitengeneze dawa. I'm coming. Okay, basi wacha nimpatie hapa barishika basi madawa faster. Unaona? Wacha nimpatie dawa. Lakini sasa, mtazamaji, makosa ilifanyika. Mwanzo number 1 aliamua kuja kumtambaliza master. Aliamua kuja kumtambaliza abota. Cheki. What are your instructions? Abbot. Na mtazamaji, Abbot hana habari kwamba na kweti huyu ni msaliti. Hana habari ati kwamba na kweti huyu gadhaa, mtazamaji, anajifanya kibali kiaras nyewizi, lakini mwenyewe basi ni masenari na ambaye ametumwa na wana Manchus. Kabua master, unajua wewe ndiye Abbot wetu. Tunakuamini na tunafanya kila kitu na ambayo basi unatuambia tufanye. Abbot akamwambia, that is the wish of the Buddha. Hiyo ndio inakuwa basi mapenzi yake Buddha. Lakini ndipo alikuja akaabua master. Unajua, nimepata fununu ati Mama Njuz wametuma msaliti. Master akasema hapana, hii ni Shaolin Temple. Lakini hapana master. Nani amekwambia kuna msaliti? Nani amekwambia kwa Shaolin Temple kunaweza kuwa na msaliti? Master, ni fununu na ambazo nimesikia huku mtaani ati kuna kimsaliti fulani juu. Na sasa kulingana na venye naona wata, huyo msaliti hayuko bali, jamaa katoa misumari. Chunga sana wewe abata. Mwanzo jamaa alichomoa hapa bali kubasi misumari stara kama hiyo. Msaliti ni nani? Ni mimi. Makosa. Walolo ya ye. Maskini wa Mungu abata. Abata alivamiwa. Na unaona hapa bali kubasi mtazamaji, abata mezeeka. Sasa ikawa ni kitanzi. Ikawa ni kitanzi baina hapa bila shaka basi ya number 1 na huyu abota. Lakini number 1 ako na misumari na ambazo ziko na sumu. Cheki. Number 1 ako na misumari na ambayo iko na sumu. Maskini wa Mungu abota. Maskini wa Mungu abota. Kisha sukumiwa msumari na ambao uko na sumu. Na akaweka kile kitu pahali na ambapo kilikuwaga. Number 1 akaweka kile kitu pahali na ambapo kilikuwaga. Mwanzo yeye anataka ku make sure kwa maana kwa ti hapa barishika basi ameweza kumwangamiza abota. Unaona? Hoja yake ilikuwaga ni kumwangamiza abota. Na anataka ionekane kama ni kitu ya kawaida. Anataka ikae hapa bishi mtazamaji kama ni kifo cha kawaida. Na kwa hivyo alikuja akamweka abata star kama hiyo. Kamwambia hata wewe abata umekaa sana. Miaka naite maba tumefikisha. Oi. Abata amedungwa na misumari mtazamaji na ambayo iko na sumu. Amedungwa na misumari na ambazo ziko na sumu. Maskini wa Mungu abata. Oi. Kamwambia kwamba kubwa wewe ndiye naambia umemharibia Rocky. Gaidi akamwambia hivyo hivyo. Wakati wanafunzi wanakuja. What happened?
msaliti akawafahamisha Abbot. The Abbot has passed away. Yeah, Abbot ameaga dunia. Abbot? Master! Lakini divyo hivyo. Walifahamishwa, Abbot is dead. And now, I am in charge. Makosa. Makosa tena makosa makubwa dugu brother mpenzi mtazamaji. Aisha, makosa tena makosa makubwa tena zaidi. Wakabua, msiwe na wasiwasi, Abbot amekufa na sisi wote basi lazima tutapitia hiyo njia. Kwa hivyo, wacheni kutaabika. Sasa utatambia tuwacha kutaabika na venye master alikuwa mzuri. Sasa hata hatujui kama utakuwa Abbot mzuri ama utakuwa ina gani? Hapana, mimi nitakuwa mtu mzuri sana. Kwa hivyo, wakatoa heshima zao stara kama hiyo. Wakaweza kutoa heshima zao stara kama hiyo. Lakini hawana habari kwamba na koti Abbot. Abbot ni kuwawa ameuawa. Unaona? Hawana habari kwamba na koti Abbot ni kuwawa ameuawa. Haya, na jamaa wetu basi aliweza kuchomoka hapa bila shaka basi na kale kamanze. Na kisha timaye. Ah. Hey, goja, bona unampatia mayai bila chumvi? Huh? Jamaa wetu akaendea chumvi. Lakini badala ya kuja na chumvi, kumbe alienda akakuja na dawa ya panya yenye mama alikuwa amewekewa panya. Wewe na wewe, unawezaje kuja kuweka dawa ya panya ndani kwa mayai? Dawa ya panya? Ndio nilikuwa nimewekea panya hii dawa zikule. Na unakuja hapa unabeba dawa ya panya. Eh, itao kimenyaga mkuru. Sibana. Eh, mrembo unasikia namna gani? Uku, anamuliza Kasanova Wong, itakuwaje bado unanisaidia na ni mimi nimefanya ufukuzwe kwa Shaolin Temple? You want some soup? Auntie, have you got that soup yet? Wanna go for a walk? Na manza kube nataka kumwambia ni akina nani na mbabasi walikuwa wamemtuma. Lakini jamaa watu walikatiza hapa bila shaka basi zile shughuli faster. Akafahamishwa mimi nilitumwa hapa bila shaka basi na number 1. Mwanzo ndio namba alikuwa anataka hapa bila shaka basi kufanywa Abbot. Nimekuibia siri na siri ni kwamba na kwati mimi nilikuwa nimetumwa na number 1. Number 1, dia alinituma nikuja nikusingizie kwamba na kwa tumenipiga kuni changu uvu ili ufukuzwe kwa Shaolin Temple naye apate nafasi ya kufanywa Abbot. Auntie naye akamwambia usiwe na wasiwasi. Kama unataka pale pa kupolea, sisi tutakaa na wewe. Sasa na jamaa wetu wakati aliweza kusikia kwamba na kwa number 1 ndiye na baba aliweza kuhusika, alikuja kumfanyia mazoezi. Wewe kijana wetu Kasanova Wong. Kasanova Wong. Jina la sinema ni Rocky. Jina lake kamera ni Kasanova Wong. Wewe Aish, unasemaga unakosea. Cheki technique. Technique inaitwa good talking. Mbaba anacheza na ile technique dugu brother mpenzi mtazamaji. Inaitwa guru toki. Ai, ni technique ya mashorata. You need to stand on ceremony. Lakini sasa mtazamaji makosa ilifanyika sasa pale kwa Shaolin Temple. Mwanzo, kiongozi na ambaye ako sasa hapa, yeye ni Manchus. Na wana Manchus, nia yao ni kumaliza wana Shaolin Temple wote. Fighters at this temple. Na kwa hivyo alikuja akadai kwamba na kweti ikiwa kama ni kumuonyesha heshima zake, ikiwa hapa barishika basi ikiwa ni design ya kuweza kumuonyesha heshima zake zenye na ambazo wanafunzi wote basi wa hapa Shaolin Temple wanafaa kumuonyesha Abbot, anataka wapigane. The two elders are capable, it's true, but they're not that good. Yeah, nahitaji basi kuona vita. Na nataka vita na ambayo itapiganwa hadi mtu mmoja akufe na ikiwezekana muuane nyinyi wote wawili. Dear master. But his name is praised. Ai! Lakini kumbuka huyu ni Abbot. Abbot mtazamaji ni kama general. Hawezi ukaanza atakubishana chenye amesema. Akisema mupigane ni kupigana. We have made a fair arrangement. You should practice. It is good for you. Yeah, wakafahamishwa nyinyi wawili, nataka mkuje mpigane mtuonyeshe ujuzi wenu wa masharat. Juu kazi sio tu kukaa hapa mnazeekea hapa mkikuraga chakula ya Shaolin Temple. So, tunataka mtuonyeshe ujuzi wenu wa masharat. Tuone kama nyinyi ni watu na mbabasi mnaweza mkapatiwa vibarua tofauti tofauti. Sasa mtazamaji ikasemekana wapigane. Lakini nia ya huyu gadhe, nia ya number 1 ni wauane. Unaona? Nia ya number 1 ni wauane. Wakaanzana tena. Come on.
wasemaji wanapigana vita ya serious. Mimi nasikia vizuri sana mkipigana hivyo. Kajamaa kanafurahia. Mwanzo kanataka waugane. Wewe, bona wanapigana na mtu moja? Atumiwa watu watatu. Watu watatu. Semekana kuongezwa faita mwingine. Ai. Ai. Wewe. Hawa watu watawana. Unajua unabonga na we, mimi ni Abbott. Lakini master watawana, wale watu watawana, ona venye wamepigana. Shida yako ni gani? Ni watu wazima wacha wapigane. Hii ni binu ya kumfurahisha Buddha. Buddha ameniogelesha, akaniambia nataka kuona damu ikimwagika. Yes, mimi ni Abbott. Tasa maskini wa Mungu mudhe. Alipepeto mbaya mbovu. Aish. Yani mtazamaji huyu Abbott anataka kuona wakipigana wauane. Mwanzo yeye ni Manchus na nia ya Manchus ni kumaliza wanashauri in tempo wote. Wanashauri in tempo wote wanafaa kuuawa. Hiyo ndio hapa basi kwa agenda kubwa ya wana Manchus. Hiyo ndio agenda kubwa ya wana Manchus. Wakafahamishwa. Hawa wazee wameonekana hapa British kabisa ni watu wazuri. Na kwa hivyo tutawapatiana waende wakatrain wanajeshi wa serikali. Number 2 is hall leader. Number 3 is back hall leader. And number 4 is leader of middle hall. Na wakapatiwa mamlaka. Dear elders, don't misunderstand. I have a mission for you both. They have replaced you fairly. Dear elders, General Ho and General Lee Kwok Kao keep sending letters requesting we release two experienced monks to teach kung fu to their soldiers. Yeah, wanahitaji kunahitajikana watu wawili wa kufunza wanajeshi basi kung fu. To teach kung fu. Lakini wakadai sisi tumezeeka. We are far too old. Yeah, sisi ni watu wamezeeka. Wakaabua pana, once a monk, always a monk. Hakuna mambo ya kusema ati umezeeka. Utazeeka wakati utazikwa. Bless you. Mimi ni Abbott. Gai. Kawi Abbott mokoro kiwe. Yani unatuma mzee kama mimi niende nikafunzane. Akaabua dio. Kube hawa walitumwa waende wakauawe. Sio tu wanaenda kufunzana mtazamaji. Ni binu yake namba 1. Kwenda kuangamiza wale mamonka. Yeye ni Manchu. Yeah, yeye ni mwanajeshi, ni msaliti wa kikosi wana Manchu. Lakini sasa ako ndani ya Shaolin Temple. Ajabu ni kuwa yeye ndiye kiongozi sasa. Yeye ndiye Abbott wa ile Shaolin Temple. Makosa tena makosa makubwa. Na akaweza kumtumia hapa British basi general wa kikosi wana Manchus na wakafahamishwa sasa mnaweza mkakuja kwa Shaolin Temple. Sasa mnaweza mkakuja kwa Shaolin Temple mwanzo wakati umefika tuweze kutake over. Wakati umefika basi tuweze kutake over. Shaolin Temple must go down once and for all. He's the abbot? That's impossible. Oh, I don't know. We sent him undercover to Shaolin 3 years ago and he's been studying as a monk. Yeah, tuliweza kumtuma miaka 3 iliyoweza kupita. Kwa hivyo amefunzwa, ametrainiwa na sasa yeye ndiye kiongozi. Hawa ni wana Manchus wanadai hivyo. But Lee is all on his own. Lakini akafahamishwa huyu msaliti kwa jina Ali. Namba 1 yani. Ataweza kutadika hawa watu wakiwa peke yake. Kabo usijali, atawapiganisha wenyewe kwa wenyewe. Sisi tutaenda kufanya kazi ya clearing and forwarding. Unaona? Tutaenda kufanya kazi ya clearing and forwarding. Hey. Master yenyewe haya haina wasiwasi basi wewe die general. Kama pia sio mambo nakuwa na general? Hii hakuna mambo atinakuwa general. Hii ni kumaliza wanashauri in tempo wote. That is our big agenda. Imagine mtazamaji atuvenye serikali inakuwa na agenda ya kutengenezea watu barabara atikutekenezea watu stima. Sasa hawa agenda yao kubwa ni kuanza kumaliza hapa barishika basi nani? Ni kwenda kumaliza wanashauri in tempo.
Atikisa na maana wanashauri Ntempo wanajua vita kualiko na huenda wakakuja kugeuza serikali. Man, I want them on standby tonight, ready to attack at dawn. They're shouting Ntempo. Na kwa hivyo ikasemekana kutumwa Mama Nchuza. Mama Nchuza wakatumwa hapa barishika basi na General Tamwana. General Tamwana akaweza kutumwa hapa barishika basi wale Mama Nchuza waweza kuvamia Mamonka. Wanashauri Ntempo wajichunge na wajichunge tena zaidi kisa na maana hapa barashika basi Mama Nchuza manze wamekuingilia hapa chungu nzima shasha. Mama Nchuza wamekuingilia hapa barashika basi dugu brother mpenzi mtazamaji chungu nzima. Na kwa hivyo wanashauri Ntempo bila kutarajia walistukia hapa barashika basi kumezingirwa na wana Nchuza. Makosa. Ajabu ni kuwa kiongozi wa Shaolin Temple ni mwanajeshi wa Mama Nchuza. Kwa hivyo wakasomewa makosa yao. Bless you. Stay where you are. Do not resist them. Abba, we can't let them round us up like cover. Lakini badala hapa barishika basi Abba taabia wanafunzi wake kwanza ati wakae cover. Wachukue cover. Aliwafahamisha piganeni. We have to fight them. To kill. Our temple has a history of hundreds of years. Lakini wakata isisi hatuweze tukapika na hape barishika basi na watu wengu stare kama hiyo. Hawa wanajeshi ni wengi sana. Aba takawabia mimi sisikiagi Kikuyu. Muzijaribu kuniogelesha lugha na abo sisiki. Nataka mupigane na hawa Mama Nchuza hadi waachane na Shaolin Temple. Na leo anasema hivyo ili wana Shaolin Temple wakipigana na Mama Nchuza. Na juu Mama Nchuza ni wengi, wana Shaolin Temple watamalizo wote. Makosa. No. Munauwa watu wetu. Munakuja kwa Shaolin Temple kisha munakuja kutuua. Wana Shaolin Temple hata na wao walicheki wakaona hata na nyinyi mumekuja sana sana. Kama mbaya wacha ikue mbaya. Hata sisi ni wanaume. Hata sisi ni wanaume. Na unaona anajifanya kwamba na kutete hataki vita. Hataki vita wapi na niye amewaita. Kitanzi shasha. Wana Shaolin Temple na wao sio watoto. Musidhani eti munakuja kupigana na watoto. Hata sisi ni wanaume. Kama mbaya wacha ikue mbaya. Kama ni mbaya wacha na ikue mbaya. Wana Shaolin Temple na wana Nchuza. Wana Nchuza wanataka kumaliza wana Shaolin Temple. Atikisa na mana wana Shaolin Temple ni wadedri na wanaogopewa kualiko. Uyo na muuma masikio gaye korake dio kawe modo dianyama we. Kwani wewe ni dianyama? Are you dianyama? Bona unanikisosi masikio na nii? Kina number 2, number 3 na number 4 kukabithia na hapa barashika basi na wale Mama Nchuza. Lakini Mama Nchuza wako wengi. Cheki Mama Nchuza wako wengi baya mbovu cheki. Wana Shaolin Temple wakati waliona kumeharibika hata wao wanajuaga kamuguu ni ponye. Hata wao wanajuaga hapa barishika basi kuna pahali nafikaga. Kila mtu anasema basi kamuguu ni ponye. Mama Nchuza wana Shaolin Temple nimekufa. Huyu alikuwa alijifanya amededi. Unaona ujanja? Huyu akajifanya kwamba na kwetu amededi. Kisha Abba tumsaliti. Huyu mwenye wana Shaolin Temple walikuwa wanadhania kwamba na kwetu ni master wao. Ni msaliti. Na ndipo hapa barishika basi soja mwenye ni yule mwanamonko mwenye aliweza kujifanya kwamba na kwetu ya madedi. Ndipo alikuja kujua kwamba na kwetu ni msaliti. Huyu akamaliziwa stara kama hiyo. Take it. Ndipo sasa amekuja kujua ukweli wa maneno kwamba na kwetu huyu Lee ni spy wa kikosi cha wana Mama Nchuza. Don't worry, Captain. Captain, a few monks got away. Don't worry, they can't get far. Ikasemekana kuna monks na ambao wamehepa. Oh. Huh? So it's you two. The soldiers were chasing us. Wewe. We've got to lie low.
wanajeshi wametuvamia, tutafanya namna gani? Number 4 akawafahamisha, hakuna wakati wa kuulizana tutafanya namna gani. Hapa ni tutetee maisha yetu. Mwanzo hawa watu. Wewe toke, na kwani unataka tupigane? Ala, usianze kuniletea. Number 4 akawafahamisha hatuna wakati wa kubishana. Sisi wote tunafaa kupigana na Mamanchus. Oh, ha? Watu wengi hivi wanataka tupigane na wao. Unataka tupigane na watu wengi stare kama hiyo? That's my fault, they're all dead. Lakini jamaka, they never. We have to fight. Lazima tupigane. Sisi ni wanashauri in tempo. We don't give a shit, man. Wacha ujinga. Kube haka nako mtazamaji. Wewe. Huh? Abbot. Oh, toka. Sasa huyo nakuja anajifanya ati yeye ni mtu mzuri. Wewe. Nilisema hakuna mambo ya kupigana wenyewe kwa wenyewe. Elewa, hawa hawajajua kwamba na kuti huyu ni msaliti. Hawajajua kwamba na kuti Abbot ni msaliti. Na kwa hivyo 100 of our Shaolin monks have already lost their wana Shaolin monks wamepoteza maisha yao. Watu zaidi ya 100. The monks will bring you my head. Mamanchu zinaonekana wametuvamia bila kutarajia. You are... na nyinyi juu ya kuja kutoa fujo. Nataka muweze kupigwa punishment. Juu ya kuja kutoa fujo ardhi hizi, lazima mtaweza kupatiwa punishment. Na punishment ni kufungwa vidole. Kufungwa vidole. Kwani kuna kuwa na punishment ya kufungwa vidole? Akaabua dio. Number 4. Nataka ufunge number 3 na yani number 2 na number 3. Wafunge vidole, hiyo ndio punishment na ambayo nimewapatia. Wewe. Unasikia nimeambiwa niwafunge vidole? Kufungwa vidole kisha kinashikanishwa stare gani? Cheki. Na kumbe hii ni prani. Huyu msaliti anataka kutumia kuangamiza number 4, number 3 na number 2. Itabidi mujichunge. Sasa unafunganishwa stare kama hiyo. Unafunganisho design kama hiyo. Na majichonge tena zaidi mwanzo. Mtazamaji, na kufahamisha hii ni plani ya huyu msaliti. Anataka kuitumia kuangamiza wote. Mpaka wewe unafungana wewe. Chunga kwanza wewe, ndiye ambaye utaanzwa na wewe. Ujichunge sana wewe. Wewe ndiye ambaye utaanzwa na wewe. Abota. Nyinyi mnakuja kutoa fujo wakati tunavamiwa. Lakini sasa aliamua kuonyesha na his true colors. Akakata number 4 kumaliza. Maskini wa Mungu number 4 alikata wako akamalizwa. Dipo sasa number 2 na number 3 wakajua huyu mtu sio mzuri. Yani vavarai, hata kama wewe ni wewe, akawafahamisha mimi ni captain wa kikosi cha Mamanchus. Nilitumwa hapa nikiwa undercover. Na Mamanchus wangu wamejaa zinyawezi. That's smart. Kisha ikasemekana sasa kuweza kutayarishwa party. Unaona? Ikasemekana kuweza kuandaliwa party. Ya hapa brashika basi, ati Mamanchus wameweza kutake over Shaolin Temple. Wakati huo huo, wakati huo huo, kumbe kuna temple, yani kuna hapa brashika basi monk moja na ambaye aliweza kufaulu hapa brashika basi kuwepa. Licha na kuwa anafuatwa mbaya mbovu. Anafuatwa vibaya tena zaidi. Hawa na wao wanasukumiwa mateso, cheki. Atima mamonka hawakuragi nyama. Imagine unamwagiliwa pombe mtazamaji, unatapikiwa na unatemewa mate. Imagine mtu ana sosi, anakula anakula anakunywa pombe, kisha anakutapikia, anakutemea mate na anakuosha na ile matapiko. Cheki, pombe na nyake, kisha mtu anakutapikia. Dai wao tahekera inioro. Nasikia kukutapikia mapua. Mutajua sisi ni wana Manchus. Number 2 na number 3. Mateso na ambao wamesukumiwa manzini, mateso ya kuja kuchomoka. Kaa vizuri nikutapikie mdomo. Nataka kutapikia mdomo ama ukule hii nyama. Hata kama we ni monk, lazima utasosi hii nyama. Gorie, nimekuambia sosi. Sosi. Hii nyake lazima utaisosi. Nimesema ukule nyama. Ni wale nyama kadoralia.
Naelewa mtazamaji ni mwana monk na hafai kukula hapa barishika basi nyaki. Nimekuambia hii nyama utakula. Hayai. Niokolea nyama. Akaiweka kwa mdomo star kama hiyo. Kabla sio kuweka kwa mdomo unataka utafune. Eh. Mimi nasikia kunyambia mtu masikio. Ai. Dipo sasa hawa number 2 na number 3. Walimwambia number 1 sikiza. At least for now tumejua wewe ni msaliti na tutakupatia opportunity moja tu. Utuwe saizi uko na uwezo. Otherwise tukitoka hapa manza itakuwa mambo biada. They were each trying to become the chief. It was a contest, wasn't it? Just a small plume, sir. Well, I can't be fired. Let's all have a drink. Wakati huo sasa mtazamaji tukuje kuona venye ambavyo mambo imepolea. Mwanzo kuna moja hapa barishi kabisa kati ya wale mamonk na ambaye alifaulu kuhepa na dia huyu. Sasa kuja kumtafuta jamaa wetu. Kasikia hapa kuna mtu anakuja. Mawe, gotona. Chunga maze. Wewe. Maze kama kumuuma kidole. Wewe. Bwana unataka kunipiga kuni? Bwana wewe kwani unashidaga ukifikiria kupigwa kuni? Mimi Punde si punde jamaa wetu kasa na vawanga. Wewe wachana na huyu mtu. Hey. Na akamuuliza kwanza. Kwa hivyo mlikuwa pamoja na huyu dem? I'm starting to understand now. You two really are friends. What do you mean? Kwa hivyo wewe ni msaliti? Wakati wana shout in tempo wanauawa. Wachana na yeye. It wasn't her mother. She was mom. Akabua shout in tempo. Manze kumevamiwa na wana monk wengi tena zaidi. Wameuawa. Buddha ama ukipenda zaidi hapa barish kabasi Abbot vile vile ameuawa. Abbot vile vile ameuawa. Jamaa wetu hakuamini kusikia kwamba nakoti hapa barish kabasi mpaka Abbot ameweza kuuawa. Akafahamishwa Abbot ameuawa na wana Manchus wakateko va Shaolin Temple. Imagine wanakunywa pombe ndani ya Shaolin Temple. Wanachinja, wanamwaga damu ndani ya Shaolin Temple. Wanafanyia madhabahu yote ndani ya Shaolin Temple. Madhabahu, yani madhabi yote wanaifanyia hapa basi kwa siku ya Shaolin Temple. Na msaliti ni number 1. Jina lake ni Captain Lee. Yeye ni mwana Manchu. Ni mwanajeshi wa kikosi cha wana Manchu. Alikuwa ametumwa kwetu kuweza kufanya uchunguzi. Tukamtrain technique zote na ambazo tunajua. Hatukujua kwa maana kwetu kikuracho kinguo ni mwako. Na kikuracho ni kunguni. Ama suu ya nasigiriri. Jamaa wetu akatoka na wazimu. Nini? Mumweteka nyara hapa barish kabasi mabishti zetu. Lazima tutaokoa. Sasa jamaa wetu wakati walisikia kwamba na kwetu number 1, yani number 2 na number 3 wametekwa nyara, waliamua kuja kuwaokoa. Hawa na wao wanamwagiliwa pombe. Wanamwagiliwa pombe, wanakojolewa, wanatapikiwa. Kwanza hakuna sasa kitu na ambayo inamuudhi jamaa wetu kama kukojolewa. Imagine mtu anakunywa pombe alafu anakukojolea. Na wewe ni mwanaume. Lakini punde si punde. Jamaa wetu Casanova Wong walikuingilia wakati na papa hapa bila shaka basi masoja walikunywa tei. Wakalewa chakali. Na kwa hivyo pia wao wakakuja wakijifanya venye wamekunywa tei. Aga mimi nakwambia ile vombe limekunywa. Kofia kuanguka akajiekelea nini? Akajiekelea sahani na maspinach. Tumekuja kuokoa. Wewe mbona uko na manyeki kwa kichwa? Mimi na mayaga nyeki nakuwaga na nyasi kwa kichwa. Ikawaje inamwagika. Tukunywa pombe. Kukunywa. Jamaa amelewa mbaya mbovu. Na kwa hivyo jamaa wetu wakamchukua hapa basi kwa namba 2 na namba 3 na kisha hatimaye wakaamua basi kuchomoka na wao upande wa nje. Yaani wakaamua kuokoa maisha yao. Mwanzo sasa hapa it is only the fittest to survive. It is only the fittest to survive. Na kwa hivyo jamaa wetu aliweza kumwokoa hapa basi kwa namba 2 na namba 3. Number 2 akamwambia namba 3 manzi.
mambo ikifika pahali kama hapa, itabidi sasa tuweza kuachana na hii story yote. We haven't got any energy. Wame take over Shaolin Temple. Abbot amekufa. Wana Shaolin Temple wengi tena zaidi wameuawa. Wana Shaolin Temple wengi tena zaidi wamemalizwa. Na kwa hivyo, there is nothing we can do about it. There is nothing we can do about it. Sisi tunaenda basi kivyetu, tunaenda kuishi maisha yetu kivyetu. Kwa hivyo number 2 mtazamaji na number 3 wao walichomoka na wakadai kwamba wanaenda kuanza maisha kivyao. Kama utakamwambia wachana wao, sasa ni watu wazima, utashidada ukiwabebeleza, wachana na wao. Mkubwa, tulikunywa baba wala wafugo wawili wakatoroka. Wakatoroka mkifanya nini? Mkubwa, tulikuwa tunafanya chenye ulikuwa unafanya. Ati nini? Nataka watafutwe na wakamatwe mara moja. Na wakafahamishwa monks wote wauawe. Monks wote na mababasi wako mtaani waweze kumalizwa. Ana, hicho ndicho kitu na ambacho wana Manchus wameapa. Kwa maana kwetu wana monks wote lazima waweze kumalizwa. Haya, na jamaa wetu basi ni wakati hapa bado basi wanakuja kufika pale manyumbani Casanova Wong wakiwa na moja kati hapa bado basi yule a monk. Enyewe jamaa alikuja akamuita jamaa wetu akamwambia sasa, enyewe imefika pahali hawa watu wajue hata sisi ni wanaume. Lakini akafahamishwa, hawezi kupigana na wao kwa peke yao. Huwezi kupigana na wao ukiwa peke yako. We have to restore the Shaolin. Okay, I'll go and round them up. I'll go too. You stay here. You started this. You're not to be trusted. Rocky. Oh my God. Bas. You're a monk. Akadai anataka kuja kumchareji sasa huyu msaliti. Anataka kuja kumchareji hapa bila shaka ukipenda zaidi huyu msaliti. Na sasa kama kuna mtu namba ni wazimu mtazamaji, ni huyu number 1. Ukisikia kiitwa number 1, si ati anaitwa number 1 for nothing. Hapana. Ni wazimu. Ukikaona kamekonda design kama hiyo, ile kukauka kamekauka mazina, kuambia hujawaiona. Number 1 ama ukipenda Captain Lee wa kikosi cha wana Manchuza. Ready to fight? Wewe kujeni mfanye mazoezi. Hapana, kaa hapo kule galega. Toka. Na ni mazoezi anafanya lakini anawagonga roho. Anawafandika vita na ni mazoezi wanafanya. Gai, huo ni upanga hii. Right on time. Wewe msaliti wewe. Akaabua ndio mimi ni msaliti. Utadu? Mimi ni msaliti sikatai. Utafanya nini? Nitakutabika mpaka watu wenu wakukatae. Nani? Kuja kama unataka tupigane. Bash. Ba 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 sa. Msaliti. Ni mdidri. No match for me. Akabua wewezi ukapigana na mtu kama mimi. Nini? Jaribu kujikausha lakini wapi, msaliti ni mdedri bana. Wala la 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 la. Msaliti ni mdedri. Msaliti ni mdedri baya mbovu. Wee wee. Kaya Michael. Huh? Toka. Maskini. Wa Mungu. Aish. Anavunjwa, anavunjwa hadi nyama. Imagine mtazamaji ukivunjwa nyama. Unapigana na mtu mdedri, anakuvunja hadi nyama. Eo mfupa diye huwaga inavujika. Lakini sasa huyo anakuvunja, anakuvunja, anakuvunja hadi nyama. Wa, msaliti ni mdedri. Huyo alitadiku waka lose control. Anaenda kusimama, anapata ameketi. Akienda kusimama tena, anapata amerara. Kai, yani wahora aginyadari kwaneo ya joe. Umenitadika nikasaona kila kitu wenye najua. Kisha. You wanna take revenge for them? You're making a big mistake. Kabua kucheza na wana Manchus. You are making a very big mistake. Guy. Jamaa amepigwa vita mpaka haamini kwamba na kati yeye ni mwanaume. Wacha sasa mtazamaji naye kijana wetu Casanova Wong. Baada ya miezi kadha wa kadha akuje kutembea pale kwa Shaolin Temple.
akapata shauri ntempo yote mtazamaji hapa barashika basi ili wachwa na sasa hivi ni mahame cheki sasa hivi mtazamaji hapa barashika basi shauri ntempo inaporea design kama hiyo kumepandwa kukapandwa hadi bangi mihadarati imepandwa ara zenye wizi wow wana manchus wana manchus haya diyo madhara na mbabasi uliweza kuleta hapa kwa Shaolin Temple haya diyo madhara na mbabasi uliweza kuleta hapa kwa Shaolin Temple wameharibu kila kitu sasa hivi Shaolin Temple mtazamaji napolea disini kama hiyo hoi Casanova Wong manze hakuamini ati kwa Shaolin Temple kuna pando wa hadi mihadarati hoi Yani mtazamaji hapa mtashika basi uwezi ukaamini kwamba na kwati hii ni Shaolin Temple. Cheki venye na ambavyo kuna farara. Kumekaa ni kama msitu pahali kulikuwa kunafanywa mazoezi. Sasa hivi kuna kaa kama msitu. Kumekuwa mahame. Unaona? Kumekuwa mahame. Mwanzo kuna polea hapa mtashika basi kama msitu. Oye yae. Maskini wa Mungu jamaa tukasa Nova Wong sasa anashidwa. Yaani hapa ni pahali tulikuwa tunaita hapa barashika basi tempo. Sasa hivi kuna polio design kama ikumepandwa hadi mihadarati. Kwanza kitu na ambayo inamuudhi ni kwamba na kwetu hapa ni kwa Shaolin Temple. Shaolin Temple. Shaolin Temple. It is a temple. Mwanzo wao wanamwabudu Buddha. Na sasa hivi kumepandwa hadi mihadarati. Kasa Nova Wong alikuja akamwambia huyu monk manze hata hawa na wao wana manchus wamekuja sana sana hata hawa mana, wana manchus manze wamekuja sana sana wow. Mitungi na mbabasi walikuwa wanatumia kuhifadhi maji ars nyoizi sasa hivi iliwekwa kamnyweso Fire wewe kamnyweso haka pole, pole pole sana Buddha lakini ndipo jamaa wote walikumbuka kuna technique na babasi inajulikana kama vile drunkana kung fu kuna technique na babasi inajulikana kama vile drunken kung fu na kwa hivyo akajitibu basi kale kamnyweso mwanzo mtazamaji wacha nikufahamishe kitu moja if you want peace you better prepare for war ukitaka amani itabidi basi ujitayarishe na ukuwe tayari kwenda kupigana mwanzo jamaa wetu alicheka kaona sasa never hawa wana manchuzi hivi ndivyo walifanya wakaangamiza wana Shaolin Temple na kisha tumebasi sasa hapa basi Shaolin Temple yenyewe basi inapolia design kama hii jamaa wetu alicheka kaona never we gotta fight them hata kama ni nini na kwa hivyo baada ya kukunywa hapa barashika basi kamnyoso akaanza kutraina the drunken kung fu the drunken kung fu drunken kung fu na hii technique mtazamaji hapa barashika basi ni miongoni mwazanye na ambazo zinaogopewa tena zaidi hii drunken kung fu ni moja kati ya kung fu na ambazo basi mtazamaji zinaogopewa tena zaidi Casanova Wong kijana watu Casanova Wong akaanza sasa kukuandalia mazoezi cheki wa ana train technique na ambayo inajulikana kama vile drunken kung fu bash ala mwanzo anajua vizuri if you want peace you gotta prepare for war bash siati amekuwa mwenda wazimu siati ni wazimu mtazamaji zinamshuka hapana hakuna wazimu zinatoka ndani yake ni hasira na ambazo jamaa wetu Casanova Wong akonazo
never admits that he's drunk. Kumbe huyu naye alitemewa pombe. Oi, budha budha. Kumbe mtazamaji yule gefenei. Gefenei mwenye namba hapa bado shikabasi anapoleaga hapa hapa, yani mwenye alikuwa hapa bado shikabasi kwa Shaurin Temple. Amini usiamini, kwa hiyo miezi yote na ambayo imepita, kipiki na kuwaga tu huku mtaani. Loki. Loki. Sikiza venye kinaitana. Over there, come to. Stop, stop. Stop, stop, stop. Loki. Loki. Ni kipi ni kifene. Kifene kinajua mwanaume ni wajua na Mungu. No, no. Mwanaume anakuwaga hapa barishika basi kazi yake ni kujikausha. Mwanzo. Wenye tuna babasi anaweza akategemea ni jua na Mungu. Na kwa hivyo ruweza kuchukua hapa barishika basi yule gefini. Na kisha timae wakampeleka kwa anti yake jamaa wetu. Casanova Wonga. Unaona? Wakampeleka kwake anti yake Casanova Wonga. Okay, thank you. Thank you. How to go with you? Okay. Chamchu. Chamchu. Oh? Mama Wonga. Oh, Malona. Go and get some water. Haya, jamaa wetu Casanova Wonga akaamua basi kwenda kutafuta hapa barishika basi maji. Unaona? Akaamua kwenda kwa kisima kutafuta hapa barishika basi ukipenda zaidi maji. Wow. Na unaona huyu kipi mtazamaji ni monk. It doesn't matter kama yeye ni kipi. What matters is that he is a monk. Kumbe punde si punde wana manchuzi wakawa wanapita. Pale tunaona kuna kipina abakio ni kimonk. Huyo kipia malizwe. Imagine mama nchuz hawana huruma, wanataka kumwangamiza hapa bila shukubasi mpaka huyo kipi. Huyo kipi ni monk. Ikasemekana akamatwe. Mama akakatakatwa. Watu wote ambao walikuwa garas nyoizi wakapepitwa, wakadungadungwa, wakakatakatwa, wakamalizwa kinyama. Wakati jamaa wetu Casanova Wonga narudi, hivi ndivyo na ambavyo alipata masturbation. Yule manzi amemalizwa, anti yake ameuawa na kipi. Imagine mtoto mtazamaji, mtoto na ambaye hana hatia aligongeshwa chini akapasuliwa kichwa. Mtoto mwenye hana hatia, mtoto na ambaye bado hajajua ubaya na uzuri, manze aligongeshwa chini akapasuliwa kichwa. Sasa hichi ni kitendo na ambacho kilimfanya jamaa wetu Casanova Wonga kutokwa na wazimu, akiimagine kitendo na ambacho kimefanyiwa mtoto. Huyu ni mtoto eh. Umemfanyia sara kama hiyo. Nyinyi. Bas. Mutapenda. Muko wapi nyinyi? Jamaa watu anakuja bio bio sasa. Anakuja bio bio kijana watu hapa bila basi Casanova Wonga. Wewe. Captain. Captain, haka kamutu kanajifanya yati kanajua vita. Wacha tukaonyesha mwenye katatagenezwa. Ikasemekana hapa barishika basi jamaa weze kute kuundwa. Jamaa wetu aundwe. Casanova Wonga. Lakini yako na hasira. Lakini itabidi ujichunge na ujichunge tena zaidi hapa barishika basi wewe Casanova Wonga. Mwanzo, hasira ni hasara. Hawa watu ni wengi na wako na masilaha na hauna. Toka. Casanova Wonga. Casanova Wonga. Kama huja kamata vunjwa gongeshwa chini. Kijana wetu Casanova Wonga, hasira na ambazo wako nazo mtazamaji na kuambia hujawahi ona. Toka. Chungu. Sasa jamaa wetu Casanova Wonga, wakati huo huo wana manchus na wao. We tried to destroy the Shaolin 3 times before this, but now you have been successful at last. The
emperor will reward you. Thank you very much, my lord. Walikuja wakamfahamisha msaliti umefanya kazi mzuri sana, na kwa hivyo emperor atakupatia zawadi. Yes, reporting sir. All the men are on standby. Move them out. Just carry out my orders, and tomorrow escort the Shaolin relics here. Yes sir. Ikasemekana zile Shaolin zingine na ambazo mtazamaji zimeweza kusalia hapa zenyewe hizi zitavamiwa na wana Shaolin Temple wote watauawa. Mwanzo ajenda kubwa ya hawa wana Manchus ni kumaliza hawa wana Shaolin wana Shaolin Temple. Wana Shaolin Monk wote lazima basi waweze kumalizwa. Shaolin Temple zote lazima basi hapa basi basi ziweze kumalizwa. General akaweza kuleta wa ripoti. Captain. Captain. I want you to take charge of these fine fighting men. Tomorrow you will lead the escort. Now I understand you had this already planned. Akaambiwa sasa hapa Bereshka basi ni wakati wako wa kuweza kumaliza chenye na ambacho umeanza. Tunasikia kuna watu kadha wa kadha na ambao basi wameweza kusalia. Correct. Na kwa hivyo itabidi basi uweze ukabidhiane na wao vilivyo. You will be bringing them in. I guarantee their safety with my life you may ride, brother. Na kwa hivyo General, your good health. Wakikosi basi cha wana Manchus. Thank you my lord. Your health. Akampatia hapa Bereshka basi akamkulisha kiapo disaini kama hiyo yule msaliti. Kisha wakachomoka sasa hapa Bereshka basi wakiwa wamevalia disaini kama hiyo, wanataka kwenda kumaliza hapa Bereshka basi wale wana monk wote na ambao wamesalia. Wana monk wote na ambao sasa wameweza kusalia lazima wamalizwe once and for all. Kupe na jamaa wetu Casanova Wong alikuja kutafuta number 2. Master, where is he? Alikuja kutafuta hapa Bereshka basi number 2 na number 3. Why? We don't use those Shaolin names anymore. Akabua sikuizi ya tutumiagi hizo majina za Shaolin. Mimi naitagwa Kiroga na una naitagwa Gikugi. Ati Kiroga na Gikugi. Hizo ni majina mulitoa wapi? Wakadai sikuizi uwaga tutulisha badilisha majina. Lakini wakafahamishwa we have to fight for Shaolin Temple. Oh! Ha! Sisi tukona kazi ya kufanya nani? Kutuwabia tituwada tukapiganie Shaolin Temple huo ni ujinga. Based the facts. There is no need of fighting a losing battle. Hakuna waja toda kwa vita, tukijuaga vizuri sana tutatadikwa. Meja mwetu akawafahamisha sasa, mimi nataka kwenda kuua number one. Akabua uwezi ukaua number one. Mwanzo number one ni mdedri kukuliko. Pengine watu kama sisi tuweza kumuangamiza number one. Oh, jamu wetu akawafahamisha sasa. Bas. Ili mjua mimi na mimi ni kemoda. Ili mjua mimi na mimi ni kemoda. Wacheni ni waonyeshe. Brother tells me never to give up hope. And I'm to save Shaolin. Nyota yangu inasema kwa mara kwa tisifai kugive hope, yani kugive up. So ili kuonyesha kwamba na kwa tiki naweza nikampepeta namba 1, kwanza nitaanza na nyinyi. Jamaa wetu akafanya makosa. Kasa number 1 alifanya makosa. Mwanzo huyu namba 2 na namba 3 ni watu wa deadly kama yule msaliti. Na yeye hajafikisha ujuzi hapo. Lakini sasa aliamua kuonyesha kwamba na kwa tiki ni deadly. Maskini wa Mungu aliwekelewa vita. Oh, kimuona? Eh? Juzi tulikuwa tunakutrain, sasa unataka kupigana na sisi. Ke! Mwanaume ni kujikausha. Mwanaume ni kujikausha eh? Okay. Ukatuguza odekei. Kuta tukutegeneze ndio uache kusema ati mwanaume ni kujikausha. Toka. Kasa na vawonga. Chunga sasa kasa na vawonga. Namba 2 na namba 3 wamekasirika. Pato moja. You are afraid to guy. Bona munanitadika kama muko na hasira na mimi. Wacha ujinga nani. Hala. Ke. Sasa walitadikwa wakajam.
Yani nugui tukuwacha alafu uweze kututandika charubaya. Sasa maskini wa mwagoja mwatuka sana vahong. Alipepetwa mbaya mbovu. Kai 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 kai. Iyo ni tubo yangu mazi unapita nayo. Kasanova wonga au mtoka. Maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Mtoto wa wenyewe maskini wa Mungu. Lakini si eti wanamtandika mtazamaji eti kwa sababu kuna chuki. Yeye anataka kuonyesha kwamba na kwetu ametosha kwenda kuvamia na hapa barishika basi na yule msaliti. Lakini wao wanamwambia kama uwezi ukatutandika, kama hauwezi ukatutandika tukiwa wawili, ina maana hauwezi ukamtandika yule msaliti. Mwanzo msaliti ni mdedi kutuliko. Kwa hivyo there is no need of fighting na losing battle. All right, I'll fight. Nini? Mimi najua mwanaume ni kujikausha. Kwa hivyo wewe ni kagumu Wewe ni kagumu. Maskini. Kasa na bawanga. Akakubali. Ukunabali mtazamaji, vita inafikaga maze, inabidi unakubali. Ala. Kwanza huyu anakasirika. Hasa nikatandika mpaka huyu mlango ala. Lakini wakati huo huo, enyewe sasa mtazamaji namba 2 na namba 3 walianza kufikiria, what the hell are we doing man? Huyu kijana tunafaa kumsaidia. Mwanzo he's one of us. He's one of us. Kwa hivyo tunafaa kumsaidia. I'm gonna sue. Wakati huo huo jamaa wetu hapa barishika basi mtazamaji aliweza kukesha stara kama hiyo kinyeshewa. Lakini siku bishina iliyoweza kufuata, ebu sasa tukuje kuona venye ambavyo mambo itapolea. Kijana wetu Casanova Wong akiwa mtaani kubeli kuja akapatikana hapa barishika basi na wana shauri in disciple kadha wa kadha na mabasi walikuwa wanapita arazi nyewe hizi. Kajamaa kamekauka mbaya mbovu. Rocky. Mimi wajeli ni wabili vita nimetandikwa. Nani amekutandika? Wako huko upande wa ndani. Huyu ni moja kati hapa barishika basi ya mamaster na ambao waliweza kufaulu mtazamaji kuweza kujificha. Abbott. Wakaulizwa, yani badala mumusaidia huyu kijana, nyinyi mnakuja kumtandika. Aibu kubwa sana. Kama anakuja kutuambia ati anaweza akatutandika, lazima tumfuze adabu. Anafaa kujua sisi ni masinia. Try to fight, but it was hopeless against so many. Yeah. Sisi ni wachache sana na hatuwezi tukaenda kupigana hapa baada ya shika basi vita dhidi ya watu wengi stara kama hiyo. Lakini waliambiwa nyinyi ni waoga. Have you forgotten? Nyinyi ni waoga. Mnawezaje kubali kutandikwa hapa bila shaka basi na mtu kamoja msaliti? Nyinyi mwanze kawaambia nyinyi ni wanaume wa aina gani? Ha? Mimi natakaga mwanaume mwenye anatandikwa anakufa ili namtabua. He? Ati mtu akufe azikwe ili umtabue. Yaani mwanze anajaribu kuwaonyesha kwamba na kweti they have to fight. I feel my breath now. What is the way against all the Cheng? You have been training Shaolin martial arts. It's your duty to fight as long as you can. Yeah, you have been trained the Shaolin martial art. Not only a normal martial art, but Shaolin martial art. Kwa hivyo mko na uwezo wa kupigana. Kwanza wakasema huyu mwanamke ndiye alikuja kuleta hizo shida zote huku. I can stop it with one chin soldier. Mwanzo kama ni kweli ni mimi niliweza kusababisha hizo taabu, lakini sasa nao I am here to avenge. Mwanzo hata baada ya kuwafanyia kazi walikuwa wanataka kuniangamiza. Hata mimi nataka revenge. Sasa wakauliza huyu naye mwenye amekauka hivi ataenda kwa vita kweli? Master akawafahamisha we have to fight. It doesn't matter ni wangapi, but we gotta fight them. Mwanzo nijikata shingo stora kama hiyo ili waache kushida wakimwambia kwamba na kweti hapa bila shaka dia namba iliweza kusababisha vita. No. Inakanogo nako. Mimi
nimeona wacha nikufe. Hatu hii dunia wanaume wana shida wakitaka kunipiga kuni cha nguvu. Na imagine hii kitu ni yangu. Wanataka kunipiga kuni cha nguvu. Wacha niadage. Eh, unake karadhu bro ni lugari. Kwani anazubuliwa na joto wao na mna gari. Jamaa wetu akadai. It is time to reclaim the Shaolin Temple. It is time to reclaim Shaolin Temple. Na tutafanya hivyo hata kama sisi ni wachache namna gani. Hata kama sisi ni wachache design gani, we gotta go and claim Shaolin Temple. Waliharibu Shaolin Temple na sasa tutaenda kuwakuta. Basha. Ba. Ba. Basha. Nami sasa mtazamaji na kuambia kama unasikia huja kafiti, itabidi uchukue mapositions mwanzo. It is now or never. It is now or never. Mwanzo wana Shaolin disciples. Wana Shaolin disciples hata hapa barishika basi kama ni watano peke yao. Wamedikiria sasa kupigana na hawa wana Manchus. Nyinyi wana Manchus nyinyi. Mukakuja na kisha time hapa barishika basi mukaweza kuvamia Shaolin Temple. Nyinyi na mnakuja kutugoja hapa ee. Basha. Msaliti mwenyewe dia huyo. What do you want to do? Akaabua sasa hata kama umekuja mkuu watano. Mutafanya nini? Tuliwa mamia. Nyinyi watatu watano mtatufanyia kitu gani? Basha. Toka. Sasa mtazamaji ilikuja kuanguka kitanzi ya rozi nyewezi. Kulikuja kuanguka kitanzi. The five Shaolin disciples against the Manchus. Toka. Mamanchus. Rio hii mutapenda. Rio hii mamanchus mutapenda kika. Toka. Wewe. Aish. Chunga sana jamaa wetu kasa na bawanga. Vile vile mamanchus. Aba na machuzo. Toka. Toka. Na wewe. Weka kinga na kisha. Pata moja na kisha. Wacha utinga na nirbabwa. Kishishishisho. Wewe nini. Mutapenda. Toka. Tunataka huyu msaliti shasha. Huyu msaliti ndiye ambaye tuko na hoja na yeye shasha. Huyu msaliti atapenda. Alisababisha kifo na vifo mingi tena zaidi basi za wana Shaolin disciples. And now it is payback time. It is payback time. Ra. Toka. Wewe wana Manchus leo hii wanaona moto. Kai, kwani hawa watu wamekula ubaya? Sio ati kukula ubaya, hakunaga ubaya tuko nayo, ni vita tunajua. Lakini huyo alipepetwa hapa barishika basi uswadia kama hizo star kama hiyo basi na yule msaliti. Msaliti ni mdedri. Msaliti. Msaliti hapa barishika basi ni mdedri tena zaidi. Moja kati hapa barishika basi wale wana Shaolin disciples. Akapepetwa sio ati uswadi kumalizwa. Mwingine vile vile. Kamato kuvunjwa kichwa. Msaliti ni mwazimu huyu. Wewe. Akaonekana sasa na number 2. Bas. Number 3 maliza kazi mwanzo kuja tupige huyu mtu kolabo. Toka. Osa. Toka. Kato moja. Gigi. Yonethi ya kwa lenda. Kuhugula. Patwa. Spiaid na kisha. Kwenda kwa muka. Kafanya soma na kisha. Kutur. Patwa ya kifua. Musaliti kitu gani.
maskini wa Mungu naye number 2 akakanyangwa baya mbovu. Woi, number 2 chunga kumalizwa. Number 2 chunga kumalizwa. Musaliti amekuwa wazimu. Toka. Woi, kumbe number 2 maskini wa Mungu alivunjwa spina koda. Na kisha msaliti akaamua kuepa. Msaliti kuona kumeharibika, aliamua kuepa. Hamsa kibira Kenyatta makada ya jogoro moja kwa moja kuamua kuepa. Ameamua kuepa. Toka na wewe. Kisha kamsaliti biko hako. Kebera. Kakaamua kuepa. Lakini jamaa wetu Kasana Vawanga alimwambia, "Avaya. There is no uming chiraro." Wewe ndiye msaliti. Wewe ndiye ulisababisha kifo cha wanashauri disciples. Did you want the Shaolin relics? Hata wewe nitakuua. Msaliti anamwambia jamaa tu Kasana Vawanga, hata wewe nitakumaliza. Lakini Kasana Vawanga alimwambia, "Forgetter and forgetter." Bash. Toka. Na kwa nini siku hizi umeharibika? Si ati kama siku hizi nimeharibika. Niko na hoja. Na revenge. Toka. Asa. Pika kwa igoro kia. Kutirigia kwa igoro kia. Si ati uanze kukuja kwa vita uanze kujifanya wazimu. Pika na vita vavarai. Wacha kujifanya wazimu. Kijana wetu Kasana Vawanga. Toka. Wekwa kando, lakini wapi anajikausha kujikausha. Wekwa kando tena. Toka. Unaruka, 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 unarukia nani? Ayae. Unataka kunipeleka na Lieng? Jamaa wetu akakumbuka. Run can come for. Ba. Ba. Run can come for. Shaolin versus Manchu ikuwa bishiri kwenye kipindi cha Rala Salama. Kumbe huyu wakati aligongwa kichwa, mtazamaji, wakati aliweza kugongwa hapa bila shaka sifuru bodes pia. Maso zake za kifua zikashikana. Naja moto anatumia Drunken Kung Fu. Msaliti, utapenda. Msaliti, kama saizi kwanza uko na injury, kama saizi uko na injury ya kifua, utapenda. Kiki, mana hii guthitwo ngoto. Nimegongo kipara. Toka. Kupasuliwa kichwa. Budha, huyu ni msaliti na anafaa kumalizwa. Ni msaliti na anafaa hapa bila shaka basi kumalizwa. Kisha wakaamua kuchukua hapa bila shaka basi vitu za muhimu za Shaolin Temple. Na kisha hatimaye waende basi wakaanze hapa bila shaka basi Shaolin Temple. Mwanzo ilikuwa imeharibiwa. Kasana Vawanga kachukua hapa bila shaka basi vitu za muhimu basi za Shaolin Temple, na wakaamua kuweza yani kuanza ya hapa bila shaka basi ile Shaolin Temple wana manchuza, na wakafahamishwa sasa kumeharibika. Mwanzo wana Shaolin Temple wamerudi in full force. Kasana Vawanga kasalia star kama hiyo, msaliti akamalizwa, mamanchuza wakadai basi vita itaweza kuendelea. Lakini hata hivyo, Shaolin versus manchuza, aha, dakika ni za mwisho.